nataka niwapeleke kitofauti yani. Leo nataka niwapeleke kifalme au mtaki. Ah, mimi ningependa sana. Ah, the throne unajua maana yake halisi ni kiti cha kifalme. Mm-hmm. Sasa nataka niwachukue kwenye hicho kiti niwaletee mambo fulani. Wafalme kuna vitu fulani waga wanapenda kufanyiwa. Moja ya kati ya vitu ambavyo wafalme waga wanapenda kufanyiwa ni muziki. Mm-hmm. Wafalme wanapenda muziki na wana instrumento zao ambazo zinatumika kwa ajili ya kupiga huo muziki. Okay. Nela vizuri toka enzi na enzi. Ndio maana kuna kitu kinaitwa marimba. Mm. Mzungu alidevelop akaileta kitu kinaitwa kinanda. Lakini ilitoka kwenye marimba. Zamani watu walikuwa wanapiga vile vile ding ding ding. Ndio ikaje hiyo kitu. Mambo yenu ya zalau mnakosa mwanzo. Eh, vitu madini. Kuna kitu kinaitwa saxophone. Yani unapigwa ala muziki una enjoy hata kama uimbiwi, lakini the way watu wanavyoipiga saxophone ni ule ambayo ilikuwa inapigwa na ule dada siku ile kwenye uzinduzi back on Monday. Relax tu, nakuletea hivi tu, relax tu. Eh, umeelewa vizuri. Ametoka kuzungumza vizuri hapa Lesa kwamba kama ulihudhuria Bagandi Day tarehe 1 ya mwezi wa 7 mwaka huu wakati Crown Media tuna launch vipindi. Mwezi wa 6. Ilikuwa mwezi wa 6, Yemen, tarehe 1 mwezi wa 6. Mm-hmm. Pale nje ilifanya decoration moja safi sana, ilikuwa tamu sana, iliwavutia watu wengi. Nakumbuka mheshimiwa Msigu ambaye ni katibu wa Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo alikuwa impressed sana, akasema ana enjoy sana mnavyofanya Crown. Kuna mwanadada alikuwa yuko pale. Ile kitu alichokuwa anakipiga pale ile ndio saxophone. Ah, watu wako na enjoy. Hawaibiwi, amna msanii anaimba pale. Lakini dada alikuwa anapiga zake, mara ameenda huku kidogo kageukia DJ, kaja kwa mashabiki. Yeah. Watu dada hebu endelea wana kidogo. Safi. Ile ndio saxophone. Sasa leo nikasema nataka niwalete. Unajua ile ni mambo ya kifalme pia. Sasa leo nataka niwasogeze hapo kidogo. Tuweze kuielewa saxophone, lakini tuweze kuelewa na mambo yao mengi, amini mambo mengi ambayo yanafanywa na saxophone. Na leo hii kwenye inbox tumeona tumvute yule yule dada anaitwa Laveda Sax, ndio jina ambalo anatumia. Laveda Sax. Okay. Laveda Sax yeye anataka tupe story mbili tatu tu kuhusu unyama fulani wa saxophone. Kwanza kabisa, Laveda bana, tuambie kuna ugumu gani au changamoto gani kubwa kwa wapige saxophone. Unajua ile pia kuipiga inahitaji ufundi. Mimi nishai kujaribu kushikashika kilichotoka. Nilikuwa naimba mimi, sio saxophone inaimba. Sasa huyu hapa Laveda Sax. Mimi naitwa Laveda, Laveda Sax. Laveda Sax full name, afiki ufupi Laveda au Veda. Hivo, upatikanaji wa chombo kama hiki hapa Tanzania, quality ambayo tunayotaka, inakulazima mpaka uode nchi kama unataka sax nzuri. Ila kuachana na hapo pia, yani ugumu wake ni kwamba inahitaji discipline. Unajua, discipline ya maisha, lifestyle yako kidogo, kama kweli unataka kuwa mpiga sax kwa muda mrefu. Lifestyle yako, lishe yako, vitu unavyokula na vitu unavyokunywa pia. Kwa hiyo inaanzia kwenye lifestyle, alafu na mazoezi. Yani hiyo ndo inamshona mtu kuwa vile anavyopashwa kuwa. Yeah, umemsikiliza bibi Laveda. Alafu bwana Dula Lesa bana nilisha matangu, ume niko sawa. Bagandi Day ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa 7 bana. Sio wa 6 eh? Hapana, sio wa 6, wa 7. Bas, Bakari Juma na Juma Bakari. Yote sawa. Bana, tumemsikia vizuri Laveda Sax. Sasa tumezoea kibongo bongo ni wanaume ndio mara nyingi wamekuwa wakipiga saxophone. Na leo bwana. Wamekuwa wakipiga hivyo. Sasa kutokana na ugumu wake ndio maana unaona imekuwa ni kwa watoto wa kiume. Mimi nataka ugumu kwa mtoto wa kike kama huyu Laveda. Jinsi ambavyo anainyosha fresh. Sasa natamani kujua nini ambacho kilimvutia Laveda Sax mpaka akafikia tu ya kujifunza kupiga hii saxophone. Okay, mimi nilikuwa napenda sana muziki tangia nikiwa mdogo. Kwa hiyo baada ya shule nilikuwa mtundu, napiga vyombo mbalimbali, kinanda, nilikuwa nafanya dance. Kwa hiyo katika utundu ule ndo nikaja kukutana na saxophone, ambao kwa mara ya kwanza ilikuwa ni uigizaji wa majukwani, mtu alikuja kuipiga. I fell in love, na wakati huo ndo nilikuwa najifunza kinanda. Nikaacha katikati nikaingia huko. Kwa hiyo nilipokuwa nimeingia ya wakati wa shule, kuna shule moja nilikuwa nimepata fursa ya
kuingizwa kwenye hiyo msimaji shule ya muziki ambao alikuwa na hizo vyombo, kwa hiyo ndo nipata nafasi. Kwa hiyo baada ya shule ule muda nilikuwa nafanya jifunza hiyo, kwa sababu kwanza mwaka wa kwanza huna ruhusa kushika chombo, unafanya kwanza theory. Baada ya mwaka huo ndo unaweza sasa ukashika chombo. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, yani ni inahitaji sana subira na practice makes perfect, kwa kweli hamna shortcut, ila mwisho kuna furahi sana, yani matunda yake ni mazuri. Anakuambia practice makes perfect, lakini pia no shortcuts, kwa sababu unatakiwa trust the process. Ndio mwaka mmoja bila kushika chombo asa oya, inabidi si ni katika kujifunza kama uko darasani hamna namna, inabidi kusabu anakuwa master kama naye Abigail Chance. Abigail anapiga guitar, yeah, man. Anapiga violin. Violin ile si unashika na kafimbo hapa. Namna hiyo. Kwanza lazima utie huruma kidogo, sababu kishiko lazima kiende hivi. Bila hivyo upigi ile. Oya, kwa nini lesa hujajifunza upige saxophone hata chombo chochote cha muziki? Mbona mimi nakuona kabisa kwenye gitaa tena bass? Na hii ningemwachia nani anayofanya hapa sasa? Sasa ukitoka kipindi gani? The front namaliza saa 12 bwana, usitake kutuambia uta wapi? Ona sasa hii, ona sasa. Utake kuwa multi talented. Usikilize saxophone. Baba unao? Bado kabla hatujasikiza saxophone, nataka tumalizane kwanza na wewe, alafu ndio tutasikia tutaambia ni hiki. Nataka niwaambie michongo, wasanii wanaimba, piga mbishimbishi hapa na pale, lakini wanategemea watapata show. Unajua ataimba, ataingiza fedha. Mtu wa gitaa anategemea ndo kama hivyo bendi kina Christian Bella Obama. Belana ya poli anajua leo nitakinukisha. Asha Baraka katoka hapa kwenye jirani, anajua mimi mtu wa bendi nitaenda nitapiga, wapiga saxophone ya michongo imekaaje kaka? Au ndo tunaanza kutafutiana DJ Dion kwa garagara ona manalio. Sasa hawa majibu ya kwako hapa. La Vera Sax anatuambia michongo inakuaje, inapatikana vipi ili tuweze kupata mchongo wa pesa na harakati ziende, kwa sababu wapiga vyombo wengine vya muziki wanapata pesa zao. Vipi kuhusiana na wapigaji wa saxophone? Ndio, unajua uzuri ni kwamba especially hapa Tanzania watu wanaifahamu sana hii, wanaipenda, alafu inaingia kwenye muziki wa aina nyingi. Mimi nimejaribu kuwa yule mpiga sax ambaye yuko versatile, maana anaweza kufanya muziki wa aina tofauti, bongo flavor, inaweza kaa jazz, inaweza kaa gospel, hip hop, midi stretch hivyo. Labda ndo maana nakuwa labda naonekana zaidi, inaitwa zaidi kwa sababu ya uwezo wangu wa kuwa kwenye muziki aina tofauti. Lavera sax. Saxophone imekuwa ina watumiaji wengi sana. Kama una hata watu wakiwa wa Tanzania wanatumia wakiwa wanaenda labda ni kwenye ku propose. Mtu anaenda ku propose kwa mchumba wake, anakodishwa pale, anaenda kutoa burudani. Of course, yani unatupa experience. Kuna mtu anaitwa Maduhu, yuko pale maeneo ya Kishapu. Haelewi hivyo, anajua kumchumbia mtu ni kukamata ng'ombe 9 na kuzipeleka ukweni. Kuna hiyo ya kifamilia, alafu kuna ile ya kwenu ambayo ni you and friends. Ndio hivyo kadi amecheka sana kusikia ng'ombe 9. Amekutana nayo Ni vitu fulani hivi ambavyo yani ni vinatumika kwa sababu ni muziki fulani ambao ni wa taratibu. Speaking of saxophone, unaweza kaenda kusikiliza wimbo wa Whitney Houston. I will always love you. Kuna kisaxa kimepiga. Daru mesha tu dedicatia. Unaona sasa? Huyu wewe anaweza. Anaweza. Hizo nataka mambo yako bwana. Mimi nitaondoka bwana. Discuss mwenyewe. Bwana, nataka watu ambao wasioelewa nini maana ya saxophone, kwa sababu iga DJ D Omi kwenye wheels pale. Au vibana hii ni the throne. Tukasikilize walau kiduchu. Kama kitarumbeta. Yeah man. Kuna taste fulani. Kitarumbeta lakini sauti ya saxophone inakuwa ni nyembamba zaidi. Hewa. Hapo ndio Frank anakuambia ile toast, the toast unaipata vizuri. Ya tarumbeta ni pana, alafu saxophone kinatoka jambamba. Bwana, nataka nimjie story kuhusiana na Dula Makabila, kwa sababu mashabiki wa Simba jana bado wameonekana kumkataa. Tumezungumza hapa kwamba wamemkataa asifanye show ya Simba, akaambia na ukitokea tu, kwa sababu wewe ulishatukana, si ukitokea tu. Nasura, ni kuonesha ishara hii, unaelewa kabisa kwamba
kuna ile ya hivi lakini mtu akwambia kwamba anakuvu ni hatari sana. Sasa nataka niwaambie jambo kupitia kwenye account ya mini account ya Instagram ya Crown FM TZ. Sasa hivi ukienda pale utaiona wameweka pale kwa sababu Dulla Makabila alikuwa anaomba msamaha. Dulla Makabila ameomba radhi mashabiki wa Simba kupitia Instagram ya mfalme ya Alikiba pia. Unaelewa bwana, pamoja na Crown FM TZ. Namnukuu. Anasema anaomba wana Simba mumsamehe kwa sababu kilichotokea. Huyu ni Alikiba sasa. Anasema bana, naomba mumsamehe huyu kijana ambaye ni Dulla Makabila kwa sababu huko nyuma akili zilikuwa azikuwa zake, ilikuwa tu ni akili ya pombe na nini, kwa hiyo tumsamehe. Sasa baada ya Dulla Makabila kuomba msamaha, Alikiba sasa na yeye ameshoot video pamoja akimwambia vipi? Ah bwana, mimi naomba unisamehe kama bwana, msameheni huyu kijana bwana na nini na nini. Bwana unajua tena akasema watu wa Simba ni loyal sana. So nataka tumsikilize Alikiba. Sasa hivi by the way unajua hako da hapa. Hawa watu wanazungumza from the capital city. Unanielewa vizuri? Dom Town, Dom City. SGR. Yeah man. So we link up from Dom City here to Dar es Salaam Mikocheni, naona isikiliza mpaka pale chukwani Zanzibar. Jamani, msameheni, alikuwa ajui alitenda hapo. Akujua kama falmeni huku nyamani kuna raha zake. Unaona bwana, kuna watu, kuna vitu wanafuata, lakini sisi hapa ni loyal. Loyal kabisa. Huyo ni Alikiba. Wamba kwa mwanzo kabisa. Huyo ni Alikiba. Sasa bana, mimi nataka nisiwachoshe sana. Alhamis, throwback, muda unakimbia sana, kesho Ijumaa. Na sisi hatukubali kuchoshwa kaka. Umeelewa? Hatukubali kuchoshwa. Sasa mjakubali, basi ubaya ubwela. Si ndio? Mimi naomba tena mara ya pili. Nini? Ubaya ubwela, tumsamehe. Umenogewa. Tena. Bwana. Hiyo ni exclusive mara ya pili eti? Na bwana. Tunaondoka nalo. Alafu muelewe. Yes. Tumekuwa watu wa kwanza kukupa exclusive hii ya wimbo wa Dulla Makabila mbaya ubwela. Sasa jichanganye useme ulitambulisha wewe. Sisi ni hivi. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.